Shabiki Gubu. Ni Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2026. Mpira ndo umeanza kurudi katika wakati wake, kwa sababu ligi kuu ya England ilianza jana Ijumaa usiku, Arsenal kakipiga Coventry City. Ligi kuu ya Tanzania bara tayari sasa hivi inaingia katika raundi ya 3. Halikadhalika La Liga wameshaanza, ligi ya Hispania ambayo ndio La Liga, ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga. Kwa hiyo sasa hivi mazungumzo ya mpira yanarejea upya baada ya mapumziko kidogo kupisha maandalizi ya msimu na mapumziko ya wachezaji. Lakini wakati ligi zinaendelea, wiki iliyopita baraza, wiki hii hapa ambayo inamalizika, Baraza la Taifa la Michezo Tanzania BMT limesisitiza klabu ya Simba kuanza kufanyia kazi katiba yake ambayo ilipitishwa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2026. Kwa maana ya kwamba katiba ikianza kufanyiwa kazi, katiba mpya ya Simba ikianza kufanyiwa kazi, maana yake automatically bodi ambayo iko madarakani hivi sasa inapoteza uhalali, kwa sababu iliundwa na mwekezaji mmoja. Simba inahitajika kuwa na wawekezaji wawili, na kwa sababu hili ni jambo linalohusu Simba, nimemfuata mwana Simba mpiga maneno hapa Tabata Mwananchi nyumbani, bwana Frank Moyo, kupata hapa maoni yake baada ya BMT kutoa kauli hiyo. Bwana Moyo, BMT imetaka klabu ya Simba kufuata katiba yake, maana yake Mohamed Dewji bodi yake aliyounda inapoteza uhalali wa kuiongoza Simba. Wewe kwanza, taarifa hizi za BMT umezipokeaje? Mimi bwana, taarifa za BMT nimezipokea kwa mikono miwili na nimezipokea kwa uzuri. Kwa nini nakwambia nimezipokea kwa mikono miwili? Manake miaka yote toka 2017 mpaka 2026 kilio kikubwa cha wanasimba maana yake wanachoumia watu wengi hawajui washike wapi waache wapi. Maana yake kilio chetu kikubwa sisi tunahitaji katiba mpya, ambayo katiba yenye marekebisho. Kweli tulilia kuhusu katiba na kweli katiba imetoka. Kikubwa ndio katiba inatakiwa ianze kufanyaje? Inatakiwa ianze kutumika. Kama katiba maana yake ikitakiwa kuanza kutumika, ikianza kutumika maana yake bodi ya wadhamini itakuwa imefanyaje? Bodi ya wakurugenzi maana yake itakuwa imefanyaje? Inatakiwa iondoke yani madarakani. Kwa sababu gani? Ile bodi ya wakurugenzi iliundwa na mwekezaji mmoja, na sasa hivi kuhusu katiba mpya wawekezaji wanatakiwa zaidi ya wawili. Umeona? Kwa hiyo mimi kwangu mimi nitafurahi na litakuwa jambo jema. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu Simba sasa hivi imekuwa na malumbano mengi sana. Maana yake hata mashabiki wenyewe hawaelewi wamseme nani, wamuache nani, wamuongelee nani, wamuache nani. Lakini katiba tukianza kuitumia maana yake tutajua mbivu na mbichi. Sasa bwana, unajua wasiwasi wa watu wengi ambao baadhi ya watu ndani ya Simba wanaamini mwekezaji wenu alikuwa anatakaga kumiliki 49%. Kwa hiyo hizi 49 zikigawanywa wapate watu watatu kama matakwa ya kikatiba na serikali inavyosema, kwamba wana wasiwasi kwamba mwekezaji anaweza akasusa asiendelee kuwekeza. Wewe unalitazamaje? Mimi kwa mtazamo wangu siwezi kumuongelea mwekezaji. Unajua mwekezaji, hakuna mtu ambaye alimwambia mtu yote yule wa Simba, alimwambia bwana njoo ufanyaje? Njoo uwekeze. Umeelewa? Lakini yeye tu labda anaipenda Simba. Umeona bwana? Akasema ngoja mimi niende kuwekeza ndani ya Simba. Kwa maana hiyo yeye ana mamlaka. Anaweza akabaki ndani ya Simba kwa kuongezeka wengine wawekezaji, au anaweza akaondoka ndani ya Simba lakini wengine wanaweza kafanyaje? Wanaweza akaja. Lakini kikubwa mimi kwa mtazamo wangu, kama tutaanza kuitumia katiba mpya, umeona? Simba maana yake hii migogoro unaona leo nyuma mbele na nini itakuwa safi. Lakini kwa mtazamo wangu mdogo mimi napenda tu viongozi wakae chini. Wakishakaa chini maana yake tufanye tu kitu kimoja. Unajua watu wanasema hivi, kuiga au kufuata kitu cha mwenzio sio nini? Sio dhambi. Tufanye tu tunakuwa tunamfadhili. Umeona bwana? Na katiba yetu sisi sasa hivi ambaye anatakiwa iongoze Simba tumweke kama rais vile. Kwa hiyo anakuwa mwekezaji na anakuwa rais. Kwa hiyo mimi hivyo vote kwa vote mimi napenda kwa sababu katiba hairuhusu hivyo. Yaani akiwa mwekezaji ni mwekezaji, hawezi tena kuwa rais. Sawa, ndio maana nimekwambiaje? Katiba hii tunaweza sisi tukaanza upya. Unanielewa vizuri? Tukaanza upya
Umeona, yani tutulie, tukishatulia tukaanza upya. Tuangalie, unajua mtu usiangalie sana mbele, yani usikimbilie sana mbele. Angalia kwanza hapa, alafu ndo fanyaje uende mbele. Inatakiwa mimi kwa mtazamo wangu tuanze tu upya. Maana yake tukianza upya, mimi nadhani tutafanikiwa. Kwa nini nakwambia tutafanikiwa? Kwa sababu tukiwa na watu wachache kwenye klabu yetu, haya makelele yote unaona yatakuwepo. Mfano sasa hivi timu ikifanya vibaya watu wanaruka na mangungu. Timu sijui ikifanya vibaya watu wanaruka na magoli. Timu ikifanya vibaya Mo naye asajili. Kwa maana hiyo wanakuwa kama wanafanyaje, kama wanatufuruga. Mimi binafsi napenda tu tukae chini. Yaani ule uongozi ukae chini. Utengeneze katiba mpya. Hiyo katiba ambayo inakuwa na afya. Wanachama, wapenzi, washabiki na wao wenyewe viongozi. Kuliko kutoka kila siku sasa hivi kunakuwa kuna mvutano mkubwa. Leo unaona Simba inaenda kucheza, kuna baadhi ya washabiki mnaona wengine wanakamatwa, wanapeleka polisi, wanamuongelea sijui Jeruti, wengine. Hiyo yote ni kutokana na nini? Kutokana na katiba tu. Mimi lakini katiba wakikaa, wakitulia, wakibadilisha, naamini tutafanya vizuri. Kwa nini nakwambia hivyo? Viongozi wa Simba wengi ni watu wa mpira. Na mimi kama kweli Mo alikuwa anakihitaji hichi kwa dhati, BMT wamekaa, wamesikiliza kilio chake, wameleta mezani. Alafu Mo akitoka akisema mimi najiondoa, kwangu mimi ndasema Mo alikuwa haipendi Simba kwa dhati. Kwa nini nakwambia hivi? Kilio chati ndio likopo katiba. Katiba leo imekuja. Kwa nini wewe unasema katiba imekuja inahitaji watu 3 mpaka 4? Wewe kwa nini useme mimi najiondoa? Usiseme mimi najiondoa. Kama utataka kwenda na hii walituletea BMT, twende nayo. Kama utaona wewe hii nayo haikufevi, hau katika uwekezaji wako kuna baadhi ya vitu vitapungua, basi tunaivunja hii, tunatengeneza katiba mpya. Unajua kutengeneza katiba mpya, kuiga, kufanya kitu chochote sio dhambi. Mpira maana yake ni burudani blaza. Mpira ni furaha. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri, unaweza, lakini kukiwa kuna 1 2 3 ndani ya klabu inakuwa ileti maana. Shabiki